majina kamili na itwa Rehema Ali, najulikana kama Warda kwenye movie ya Subira. Nami Muhammad Kazungu, majina kamili katika movie Subira najulikana kama Ali. Na mimi najulikana kama Mumina Waithera kwenye sinema yetu mpya, najulikana kama Amina. Huyu ni shemeji yangu Ali, na yule ni rafiki yangu Warda. Yeah, ambaye ni mke wangu mimi hapa. Ambaye ni mke wake huyu. Na ukitaka kujua zaidi, una subscribe tu. Maanake movie yetu inayokuja ni moto. Na cha zaidi, unaweza comment, kushare, na pia unaweza like. Movie yetu yatufundisha dini, urafiki, na ndoa. Yeah, asanteni. Thank you.